Hey, mrembo, nilikuwa nauliza by the way. Ukiwa hapa barabara ya kuenda makutano ni wapi? Excuse me? Nimekuwa Google Map. Sasa ukianza kuongea hivyo unatembea miguu. Eh? Unaongea hivyo? Wewe unatembea na nini? Sasa nikuulize msichana. Unajua ukiuliza swali, jibu venye umeulizwa. Hata uweze njiona mikono yako inakaa ya vumbi. Kisogo ni lollipop. Meno zinakaa mburutu. Eh? Na lips zinakaa ni kama unapiga filimbi. Uweze jiangalia. Get over here!